Anko, siku hizi ukuji kanisa bwana, kwani mlifanyana nini na pastor? Kuna bishop mwingine hapa. Sijui ni nani lakini nataka tujuane ambaye amesema. This time round, I will show you my power. Guy, anyway. Menikuta hapa hapa mimi nikiubina mkokoteni mkachajitikia hapa kwangu. And we have offered these people more money. Alafu na mke wako mnakaa hapo mnafikiri mtanitairisha? Mimi nimefanya makosa gani? Na mimi si kutoka hata nyumba hii. Stupid. Arrogant. Kufikiria mimi ni mtu ya kutishwa, watafute mwingine. Kanisa yako badilisha uite yako, utoke kwa hii yangu. Hatuna haraka ya kuondoka. Eh. Hey. Wajinga hawa. Yaani mjinga ni nani? Shwani. Mimi ni commander, chief general commander. Nikikohoa mnaitika. Shindwe na mu, shetani mshenzi.